17 flex on everybody. Yo, sisi bonga sana shunash. Waliza mako irizla. Saying kwa magode mashada na bado keja ni miset mambichwa. Tulu yaka lockdown, lockdown. Mori alihepa kajipata kanisa saa 9 na ibada iko active ching hadi mori wa ashiku na seizure. Miukua on toes, niko obloka ya mpanandom. Niko na mori aliseti cham, kibao hakuona adiri za ikikom. Skrambo kwa ploti, jabe mekatika kuna haja ya njoti. Hizi size ni manganka. Funny cash. So, I kau kuna ngori na I kama nisho kuna issue. Tight butt imeja kwa system hadi kwa muscle tissue. Wardrobe imeja mafit signature dickies na my visu. Natoa matumbo limpea namba nikikol ni karao. Stupid bitch sikujua we ni kuro. Uyo boya ko need for speed ko in need of peace. So leo nikelele righteous man nikiwa kejani. Kupata ponja talk to my daddy heaven. Ati mko mtu ka 11. Iyo ni mati meja mamblaina. Afadhali ni pigi root 11. Afadhali ni cheza na lift. Bebe li katika ikabini ya mbicho. Mejiza tu uchacho yoni gang ya masif. Minakamka na root of slice killer inch. Slice killer inch. GTA yao ni mabui kwa dinga. Miukuja kama assassini instant death. Niki raise spinner. Anima off counter tuko backseat. Back in the day ilikuwa Spani alisema kutu hujificha nikishusha zip. Yani heri ninge nyonga singetoka nikinuka jik. Panic alisema kutu hujificha nikishusha zip. Heri ninge nyonga. Anytime that we go on glides, clock us when we roll your sides. Can't touch one of us, we posted. Bloodline brothers, we got mob ties. Six side, we don't tell no lies. I could go duck, but few of the guys. Don't tell about the things we've done. Your man go duck, can't rap our lies. Track his baddies, whips, parties. Can't touch us, really live this life. Pop out the brazy bottles. Captain best, we don't care about price. If beef ignites, fine. Six can pull up, we back with knives. If beef ignites, fine. Six can pull up, we back with knives. Fuck me up, bro. Fuck me up.